Yeah, mambo vipi? Hey, mambo ni fresh. Kama kazi. Yes. Leo ningependa tushare kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana katika jamii yetu ya Tanzania hata duniani kwa jumla. Yeah. Tunaishi na watu. Kwa mara nyingi tunakuwa tunakwazika na matendo ya watu dhidi yetu. Jambo moja ambalo ni muhimu kuzungumza ni pale ambapo unafanya jambo lako kwa moyo mmoja ili ufanikishe, afu unaona kile kilipeleka mwenzako anakupinga. Yaani kila siku mtu yuko negative na wewe tu. Mfano bwana Farajee hapana. Jiwa hapana bwana. Yaani jamaa anakosea kila siku yeye tu. Yaani kama yeye ni Mungu vile akoseagi. Sometimes unaweza unatamani sana ukimbie mazingira yale, labda utoroke nyumbani au wewe usepe kabisa au break up na mtu. Sasa mambo ya msingi kuzingatia namna gani unaweza kaishi na hii hali kwa sababu dunia sio yako. Yes, kila sehemu tuko na watu. Na mda mwingine mtu anayekukwaza zaidi ambaye anakuwa anakupinga sana very negative kwako ni mtu wa karibu sana. Uweza kuwa ni family member. Kaka, baba, mama, shangazi, mjomba, huwezi kumkimbia ukamwacha. Ndio kesi akawa ni mtu ambaye unafanya naye kazi. Huwezi kusema mimi siendi kazini kwa sababu ya Black Master yuko pale. You see, kwa sababu lazima wewe ndio upate unga. Right? Are together. Yes. Kwa hiyo ni lazima tujue namna gani na kuishi na watu ili tuweze kufanikisha tuende mbali zaidi. Jambo la kwanza ambalo ningependa kukushauri, jambo la kwanza la msingi sana, tujitahidi kuwatumia wao kwa faida zetu. Yaani ule ubaya wao, ule negativity wao kwako utumie kwa faida yako. Advantage iwe. Yes. Kivipi? Ni pale ambapo unamuona anapokusema vibaya. Jipime mwenyewe, je, na uwezo kukaa kimya? Nisijibu. Ukivumilia ukaweza kuvumilia mapito yale ukaa kimya na kuto kumjibu, manake you grow stronger. You become better person. Unakuwa mtu mzuri. Yes, jambo la pili jiulize kama yeye kanitukana mbele za watu. Mimi hii hali naionaje? Naweza kufanya mimi kwake tena hivi? Mbele za watu pia ni mtukani na nikana ni mjinga. You see? Kwa jipime kwa kumuona yeye, alafu jitengenezee mazingira bora. Kwa sababu jiulize, can you stay positive katika kila hali ambapo tunakuwa na negative? Woka wa positive. Uwezo kabaki kimya sema watu watakipea urushe ngumi utukane. Yes, hiyo la kwanza. Jitengeneze wewe mwenyewe zaidi kwa sababu utabadilisha watu. Jambo la pili na msingi zaidi ambao ukafanya ni kuforgive. Nakumbuka marehemu mzee Nelson Mandela shey kusema siku moja, anasema mtu anayefuga hasira kwa sababu akawazika na mtu ni kama mtu alishika kala moto ategemea ipo muda atampiga nalo mtu. The bow may hold on hasira, umehamaki na jambo lilofanywa. Ni kama umelikumbatia kaa la moto, umeshika mkaa wa moto. Kwa muda unaoshikilia unazidi kuumia wewe mwenyewe. Na sio mtu mmoja tu, kuna wengine ambao wameongea, mwingine anakuambia mtu anayekuwa na hasira kwa jambo analofanywa na mtu mwingine kisa kasemwa akadhiakiwa kafanya nini, ni sawa na mtu ambaye anajiua, anakunywa sumu ndani yake mwenyewe akitarajia atakufa mtu mwingine. Kwa sababu kadri unazidi kuhuzunika, kukasirika na matendo ya watu dhidi yako, unajiua wewe kwa ajili ya kwa kutegemea umio watu wengine. Yes, afu jambo lingine la tatu la kufanya ni kuswitch. Kuswitch. Kwa mfano kama mimi na kwa usemeshi jambo fulani baya kwako, nimekuongea vibaya, nimekukejeli labda. Hujapenda. Fanya kama utani fulani, unaweza kufanya kama hivi. Okay, mkuu na sawa, nimeelewa, umeniambia fresh kitu fulani, kwa tabia yangu mimi nayo. Mambo ni mengi, jitu na stress sana duniani. Ningependa nijibadilike, lakini naamini kesho kesho kutwa nitakuwa mtu bora. Unaona tukacheza game kidogo. How do you feel to play character kidogo? Yaani unaongea jambo lokuambia lile katika namna ambayo unakubali makosa yako kidogo na appreciate alichokuambia, alafu una switch. Vipi karata unacheza? Vipi unaweza kucheza game kidogo? Drafting. Draft vipi? Kahawa unakunywa? Yaani una switch ili kwa sababu mwezi kujoin kwenye kwenye upande mwingine wa ngozi kidogo ya. Yeah, sure that master. Mbona kwa ukimtoa katika negative ile kwenda kwenye positive side, unamfanya yule ajione kama ukiomba jamii sana, huyo ndio rafiki yako. Utamvuta karibu sasa. Katika watu wote ambao na hamaki rahisi anakuwa na wewe rafiki yangu. Hao nikizingiwa sema kidogo wananuna, lakini wewe una switch, you become my friend. Yes. Atakutafuta, atakuita na deal zote atakupa wewe. Kwa sababu you have to know how to play. Kama beki anapiga sana mabuti, huwezi kuacha game ukakimbia. Unajifunza skills za chenga, skills za mashuti ya mbali, za kuruka viunzi. Viunzi vingi, yani lazima uwe better wewe kwa sababu beki ndo kazi yake. Yes. Kuna mtu kwa anaamika sasa kesi bwana, aje wake sio mpira mabuti anapigwa, mimi tu vidonda vingi kama ziko Brazil wewe. Yeah. Akaambiwa haka the defense kwa Kiarabu ndio ubeki huo. Yeah. Beki lazima apige miguu yako. Sasa namna gani unaruka viunzi? That's betterment. Yes. Amen. Yes, sasa kama mtu ni mtu ambaye sio kare permanent, mtu ambaye anaweza tofauti kidogo na wewe, unaweza kujiepusha naye. Yaani jaribu kuavoid. Nasema ni mtu anakuwa mbaya kwako kila siku negative, afu hakugadi kivyo, you can stay away. Yes. Una uwezo wa kufanya hivyo. Jambo lingine la pili katika mtu ambaye sio kwa kanaenda mrefu
ni kutafuta mambo ambayo na switching on smiles. Mambo gani ambayo huyu anayafanyaga likiona na kwazika, unaweza kaondoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine ukabaki tabasamu yako. Asante. Ya nadhani haya yanaweza kusaidia mtu kwa sababu tunaishi na watu. Uwezi kuwalazimisha watu wasiseme wanachofikiria wao, lakini you can become better by being strong. Ikija jua utakasirika, ikija mvua utakasirika, kuna foreign unakasirika, unasema unakasirika. You have to become better. Yes, nadhani hapo ndio kwa sawa sawa Fredy.